Na nukuo ni go ya irira omo director wechisemi korwa ase sub-county ya Kisii South, so spita were. Wekira na ase chinseme cho na boigo kogaya na amangana yo. Boigo ni go baba bako ene kiabuna ama unchirulio abe kago. Korekana gati yali baba bako mulikira ngamona e body ya skuru yo ebege kubuna. Na boigo korosia e body enya asoko ene kia obotumiki weni bo uwekiranu. Na boigo kwenye kia obo koleli obu ya ase eskure yo. Mulikito Ndemo Steven na Mange. Basi sasa, yeah, the printer can come anytime from now. Oko ngusana na ime eskure yo voroso ya Kenyorora niko kwa hiriro umasangere kano uwe kirengo kia igoro rero. Umasangere kano ura unaba wabisakurwe viombe vya NAT, Kipsea. Omo konyi vomo county commissioner ime ya Kisii South. Wizara ya chisemi gekura unomo teneribu ya chisemi ime sub-county ya Kisii South. Ase ngane renge tobo tumekibuwe ni ibase skuru yeyo. Nigo vayene kie ngane yeyo yavu atobo litobo nene. Asogo chika kurawe kwa sava auditor kurwe wizara ya chisemi gotarire skuru yeyo. Kuringoli asobo ime ngane yeyo. Tumesema, tumeona ima neno vile mmesema. Na tumeshere inasema. Kama shite kama yuko lazima tuite auditors. So auditors wakija watakuja, alafu tutaita 2, 3, 4 people here, mkuje mwa explain kwao maoni yenu kwa niaba ya wengine. Yeah, sawa. Yeah. So auditors wakija itakuwa hivyo. The printer mimi mwenyewe nikiangalia na vile nimeona shule vile imekaa, it's not a priority. It's not a priority. So that printer hamtanunua. Hamtanunua. Nimekataa. Yes. Italeta maneno mengi. So hiyo printer ikae. Sawa. Hii hatutanunua. Asege ikarokia rero nige body ya skuri ya mochigwa asogo chika kwa ruru ase body yuko bunua sama tukale vosio. Ne body ya nyakoro sigwa kebo ikiranu kolenta amo ababuata nivonsi. Tumeona body ifanyi kazi vizuri. Wanaona board ikuwe disbanded. Tunasema sub-county director of education hana mamlaka ya kuvunja board. Lakini tapeleka kwa county education board through our county director of education that hii board iko na maneno hivi hivi. Ifanye nini? So meanwhile tuna propose, tuna according to you people, tuna recommend hii board ivunjwe. Nonye navo, nigaba Nyakenyoro vasabwa kwa mwomu alimu mwane chinga kichinto ereru, obo lingoli kivogenderete kulengana nomo choko wa machiko ya serikali. Madam Alice, ni mwalimu wa head teacher shule hii, na auditors wakija, lazima kuje kama bado head teacher, sindio? Hiyo mtampatia support. Vile umesikia amesema mama ni mgonjwa, kama mama ni mgonjwa tuko na nisi. So the only thing you need to do ni ku delegate kwa, unajua tuko na procedure, una delegate kwa deputy, unasema siku fulani nitakuja late, ensure everything is in what? It's in order. Tumesikia vile mmenena, but ensure that tusiwe na kelele kwa shule, sababu kiwa kelele itakuwa, shule itasimama. Shule haitasimama. Hata mkipata another board, alafu tukue na kelele, haitasimama. So when we come next time, let us be peaceful, orderly, and respectful. Mesikia? You don't, wapana maneno mengi, nakuwa respectful so that shule isimame. Neule abeideri tukole ntambi aigase school ya Kenyorora DOK Primary School. Abuwa saba wata nikodua nsemo ya Baibori. Aba tinelive school ni wizare ya chisemi mwanamani ya sembe ya Kisii South. Waike nsemeye kwa gayano kungusa nogo tambi kwa abeirase school yeye. Asogo chikavona ase opo kone liko gendrase school yeye. Kulende ni gaba ovisa korua sensemo ya wizare ya chisemi. Mwanamani waliwa kori ngoli obo tumeki weni ipo para chensemeye. Okoro obo tukivuwa ime asogo tumeki ase school yeye. Kulipotelia Ndizi TV kuruwa aigase nsemo ya Kenyorora Primary School kutoka sasa ya Bomariba Ward ebunge ya Bonchari area Tariane. Ndemo Steven.